Maman Jacques, hein? Maman Jacques? Maman Jacques? Si on est un peu de temps, on est un Je ne sais pas si tu es là. Je Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Mbona mimi bado mtoto mdogo lakini dadangu. Eh? Ehe. Eh.
Sikia aibu wewe kaka. Ndoni sasa hivi? Hata. Mbona hapa vitu kidogo kidogo? Ah, hapana. Ila siwezi kuongea sana kwa sababu umezungumza hilo. Nishakufa mama. Na uunda nashina manyalo vyo chini. Ibi nubi ni mutumi anu mbakana hui uila. Ibo wala na usi anu vino naso ni okolesha tuyo mwani. Ya ni okolesha tuyo mwani binabu. Yani na bola kabisa na wa kabisa mbakalo hove. Kastangole ise awana umefurai. Asante sana. Unaitwa nani sasa? Naitwa Ana. Ana, asante sana kweli Ana. Ana ni binti mzuri sana. Yaani cheko yako tu, cheko hiyo cheko Ana. Usicheke sana. Unatu minongena njise hatu. Na uche itu shite. Basi sawa, mimi naenda kwanza. Mimi ndo Ana, utanitafuta. Pole sana ndugu changu sio ajari. Sikieni binu nanye em. Sawa bwana nawe. Sawa. Sasa yeye wewe ndio mwongo nyezo. Sawa. Eh. Hivi bado tu mwani jaribu tena nacho chichi. Pole sana bwana. Ngoja nawashauria maana hiyo ni kazi ya watoto wadogo kama nini. Sisi watu wazima. Sasa watu hapo ndio tunapatia hela hapo wewe. Unapata hela wewe? Unasikia mwanangu? Gani unaipanga? Wewe tulia. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa huyu bwana mimi ananiamini. Mwanangu mimi nishaje kukuangusha. Ah, unajua kuniangusha. Ah, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Utamdondosha. Najua tabia yako. Mwanangu acha naye. Wewe unajua tabia yako. Acha naye. Yaani akiona demu tu chapu ameshaanza kumezea mata tupo huko. Lakini point ni kitu kimoja, sawa? Mwanamke mzuri utamwachaje? Alafu jamaa anatabia kukonyeza mpaka wanaume. Wewe demu acha naye tokea. Alafu kwa sababu mimi ni jua hii kazi mwanangu. Mwanangu sasa mtoto kasakalipa address. Kosha timba nyumbani kwao na mabandi. Hapana, nasubiri kesho kutwa hapo nenda kutengeneza mambo. Sawa, fanya mazingira mwanangu. Mimi usinanijua, usinanielewa mwanangu. Sisi wa Pemba. Wewe ni boda boda tu, tulia. Wewe unajua masuala ya makeup mwanangu. Wewe tulia. Shida gani boda boda ni malaya sana hapa jamaa. Ndio kawaida yake. Ah, ninyi wasanii ni malaya. Yaani babu hapo ni kweli, kwa umalaya boda boda hiyo ni haki yao kabisa.
Habari aje? Shwari. Sana. Kama kawaida. Wapi? Naingia mzigoni. Okay, kwa sababu unaelekea huko kazini kwenu. Na mimi nitakutana naye na taarifa zangu utampa. Hii ni onyo natoa kwenu nyote wawili. Mwambie ndugu yako, sitaki mazoea yenu nyinyi na binamu yangu. Yatakuja kwa cost. Umemaliza? Sasa kwani umemaliza nasubiri majibu. Naona unajiamini sana. Hivi. Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sawa? Tambua hii ni kazi yangu ambayo imeniweka mjini. Na kazi yangu kubwa ni kuwatafuta makundi video nenda kufanya nao kazi. Umeelewa bwana? Hayo masuala mengine hayanihusu. Hayanihusu kabisa yani. Na kama unajiamini wewe ni kidume basi mfuate. Eh, unakujaje kuniambia mimi? Unafikiri kumfuata na kumwambia ninashindwa? Nimeanza na wewe. Mfikishie taarifa. Na kama ni kazi, kwa nini usimchukue bi mkubwa wako akafanya hiyo kazi? Acha ujinga wewe, acha dharau, sawa? Hebu jeheshimu basi. Sikia, nakutuma. Mpe taarifa zangu. Afu sikia kwambie kitu kimoja. Jamani unajiamini nini? Afu sikia nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi sio mtu wa mchezo mchezo, usinitanie wewe. Watu wengine wanakuja kuharibiana mamudi tu hapa. Taarifa zangu huna au? Taarifa gani? Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sitaki ugomvi na mtu yeyote hapa kijijini kwenu. Mimi ni mgeni hapa. Sitaki nikatoka hapa na matukio ya ajabu sana. Ndugu yangu ni onyo ya mwisho ninakupa. Sasa mwanangu, unajua mwanangu mimi mwanamuziki. Wewe sijui shughuli yako. Au si. Alafu mimi katika wanamuziki wangu sina beef na mtu. Iweje wewe unaniambia kuwa una beef na mimi unataka kujua? Unamaanisha nini? Nafikiri utakuwa hujanielewa. Pointi yangu ipo hivi. Sitaki mazoea ya nyinyi na binamu yangu. Hichi kitu sidhani kama nitakirudia tena. Unajua kwanza hapo kwa binamu yako. Unajua bwana mimi nacheza na wanawake watamu sana. Na wanawake wazuri vile vile. Kwa hiyo katika hao wanawake naocheza nao kama binamu yako yupo basi ujue ni mtamu sana. Then nadhani ukitaka usalama wa maisha yako nipishe mimi niondoke kwa sababu nina mengi ya kufanya. Pole kaka, pole nyanyuka. Mbona hivyo na wewe umemiza mwenzako? Ki?
Kwani anakudai? Baadaye ila tu kwa mdau ni kuache kwanza uondoke tutakupigia simu baadaye au sio ai sana kupenda sana Nyezo Dile ya nuwe. Banuwe. Uo pipi kia ya pia. Nikitoto kwa sura ya kitanezi ya taa. Ewe, sasa ni kwamba naomba chifamu. Kusu... Naomba ya langu, unajua. Kusu ya lasu, unajua tena mimi. Nimekaa muda mrefu na shemeji yako ndani. Nini, ya? Kidogo niliokuwa nayo, nimempa mpinda nayo. Kumbuko ninaidu, ukimaliza mambo yako na nipa ya langu. Kwanza wewe unaosa franka wewe unaba wakala wewe ndio wewe baba baigizaji ino si mtaikelele wewe mimi ndo mnapata hela wewe uigizaji na wakala unatokea wapi mwanangu kwenye rangu oya sasa tunaigiza tutamzana baadaye haya basi cha kufanya unajua mimi nataka ningie majongo sasa hivi cha kufanya kwanza naomba ufunge kwa shaji sahau kwa funguo zako naomba Sio tumefunga kwa? Nimeshafunga tu. Basi wewe, au sio?